mwe, na mimi nikakifungua kile kitabu ukurasa wa kwanza pale. Nikajikuta mimi, yani ukurasa wa kwanza nimefungua nikakuta jina langu ndio la kwanza. Katika ukurasa wa kwanza ile jina langu ni la kwanza. Sasa si sikutambua kama sikutaka niulize yani kama umeandika ni wewe sikutaka niulize. Ni hivyo likuta nani? Jina langu ndio la kwanza, afu mbele ndio kuna 666. Akaniambia umekiona hicho kitabu, nikamwambia nimekiona blaza. Ebwana, mambo vipi? Tupo nyumbani kwa Doni la mtaa, wanamuita kijana mdogo, pesa imekubali. Aise, lengo kubwa kufika mahali hapa ni kusikia zile dondoo ambazo sisi hatuzijui na wewe unahitaji kuzijua kuhusiana na chapa ya 666, yani nembo ya Devilin Masarut, yani ambayo imetabiriwa kwenye Bible kibao. Yeah, huyu ni jamaa ambaye ni Doni lakini vile vile na skendo hiyo. Lengo kubwa kumuomba ni kuhusiana na kuyajua hayo mambo, lakini vile vile kama atatoa ridhaa na sisi kufahamu kitu ambacho inasemekana kwamba anacho ambacho kimetabiriwa kwenye Biblia mtakatifu, lakini vile vile katika Ufunuo. Sisi lengo ni kujua, lakini vile vile kupiga naye story. Aisee, tupo nyumbani kwake hapa, sehemu fulani ya utulivu ambayo ametupa ridhaa sisi kutaka kuyajua mambo kibao yanayohusiana na Freemason, lakini kuhusiana na pesa yake. Je, ni halali ya Freemason? Ah, tunachomshukuru ameappreciate, sisi ni vijana wenzake, ametaka kupiga na sisi story. E bwana, mambo Don la mtaa. Ah, poa, kwema. Safi tu, vipi? Ah, salama tu, sijui tunamshukuru hapa Mola aliyetuleta duniani. Aisee bwana, sisi tumepata skendo kwamba miongoni mwa madon, watu ambao vijana wana pesa, ukiingia ba unafanya kufuru. Vipi, ni kweli? Ah, hilo ni jambo la kawaida kwangu, mimi ni jambo la kawaida kabisa. Maisha ya kuspend nini? Maana pesa zipo muda wote. Pesa ipo. Tungependa kuzungumzia namna mafanikio yako, kujifunza vitu kama hivyo. Maisha yako kihistoria ni kiufupi kaeje, yani katika kutafuta tafuta kwako, yani tupe story. Ni cha kwanza wasichokijua, cha kwanza usichokijua ndugu mtangazaji. Nimepitia maisha magumu sana mpaka hapa unaponiona nilipo hapa. Ni kwa juhudi zote nilizojipambania mimi. Yaani nimezunguka sana kutafuta ili nipate na mimi nionekane katika binadamu, katika watu duniani, na mimi nipo. Kwa umepambana sana? Nimepambana sana. Sehemu ambazo ni ngumu sana ulizopitia mpaka kupambana kufikia hapa. Ni sehemu gani ambazo mpaka leo huwezi kusahau? Cha kwanza ambacho siwezi nikasahau katika maisha yangu mimi. Ni kuna nani, ndugu yetu, sio ndugu yangu kabisa, naongelea alikuwa ni karibu sehemu ambayo nilikuwa naishi mimi na mji wetu sisi. Huyo anaitwa Freddy. Kiuchumi yeye alikuwa juu sana. Kwa bahati nzuri. Ndio. Nilipata nafasi ya kufanya kazi kwa Freddy kwenye mji wake. Ana mji mkubwa, hekalu. Ukisikia hekalu ya mji, yani ule mji aliyojenga yeye ni mkubwa. Achana na kajumba, sijui nyumba, ni mji hekalu. Ndio nilikuwa nafanya kazi mimi kwa Freddy. Yaani nyumba yake ni hekalu. Ni hekalu, ni kubwa. Ni hekalu au ni kubwa tu muonekano wake mnachukulia hekalu? Sisi tunachukulia hekalu kwa sababu ni eneo kubwa, afu na mjengo aliyojenga ni mkubwa sana wa kisasa. Kwanza wewe ukiingia blaza, kutoka utoki. Yaani unatafuta geti la kutokea blaza. Nyumba unatafuta geti la kutokea. Sisi ambao tunaingia mule kufanya kazi, maana mimi nilikuwa nakaa hapo hapo kwa blaza Fred. Kutoka kwenye nyumba yake tunatolewa na gari. Unaingia na gari? Unatoka na gari. Yaani kilomita ni ndefu. Ni ndefu. Sawa sawa. Kila kitu. Mimi nilikuwa nafanya kazi mule kwa blaza. Blaza kuna siku anatutoa. Anatutoa sisi wafanyakazi ambao tunafanya kazi, maana sikuwa peke yangu kwa sababu mimi wengine nilikuwa siwajui wametoka mkoa gani au wapi, ila mimi ndo nilikuwa namjua kwa sababu ni blaza Freddy wa mtaani, na nilikuwa namjua kupitia mtaa ambao tulikuwa tunakaa sisi. Nilikuwa nafanya naye kazi vizuri, lakini mimi nilikuwa na tamaa. Kuna kitu kinaitwa tamaa ya kuwa na mafanikio kama blaza Freddy. Kwa nini blaza Freddy ana mji mkubwa, hekalu kama lile, na mimi pesa anayo, umeona. Nafanya kazi kubwa sana kwake, nilikuwa nafanya kazi kubwa sana masaa 24. Nalipwa pesa ndogo. Lakini tukienda sehemu za starehe ambazo anatupeleka sisi, tunatumia pesa nyingi sana. Tena anamwaga pesa.
unalipa shilingi ngapi kwake? Mimi kwake kwa mwezi nilikuwa nalipa shilingi 45,000. Lakini tukiingia ba anatumia zaidi hata milioni 7, milioni 8. Ba sio kaba, yani ukisikia ba ila anakulipa 45,000. Kwa mwezi. Na ni majukumu gani ambayo ulikuwa unafanya kwenye mjengo wako? Mimi kwenye mjengo wake nilikuwa na shughuli tofauti kwa sababu sikuwa kwenye kitengo kimoja. Nilikuwa kwenye kutengeneza garden, umeona. Garden nini, kusafisha magari, kuosha magari yake. Maana alikuwa na kaushi ya kisasa. Achana na hizo kaushi hizi sijui mapampu sijui. Kila kitu umo, umeona. Mimi nilikuwa nawasimamia baadhi ya wengine wafanyakazi wengine kuona kazi zinaenda kwa ufasaha zaidi. Ukiachilia mshahara ambao ulikuwa unaupokea ambao ni mdogo, lakini kulikuwa na marupurupu pesa ambazo zinakuwa nje. Achana na marupurupu. Mimi kwanza tu kuingia kwenye nyumba yake na kuanza kufanya kazi mule, ni ndoto zangu tosha ni kutimia mule yani. Ulikuwa umejisahau. Yaani nimejisahau. Yaani wewe utoke kwenye nyumba ya mtu mzito kama yule, yani jumba hilo blaza jumba hilo. Yani ilikuwa ni ndoto zangu tosha kuwa umwe ni hata nilipe shilingi 10,000, 20,000, lakini umwe ni tosha nilipofika. Nyumba alijenga wapi? Nyumba hapa hata nikikwambia blaza si kwa sababu wewe ni ndugu mwandishi unaweza kujua. Nyumba alijenga Masaki. Masaki. Ndio. Na wewe unajua Masaki kule wanakaa watu gani? Of course. Kwa hiyo mimi nilikuwa na matamanio ya kuwa na maisha kama ya kwake. Kama yale. Nilikuwa sipati usingizi. Wafanyakazi kwenye nyumba yake mlikuwa kama wangapi? Wafanyakazi tulikuwa yani kwa kukadiria, kwa sababu sijai jua idadi ya wafanyakazi, kwa kukadiria tulikuwa tunafika kama 62. Kila mtu yuko kwenye sekta yake. Kuna baadhi ya sekta zingine nilikuwa nazisimamia mimi ili ziende vizuri, ila kila mtu alikuwa kwenye sekta yake. Upande wa makuli, misosi. Ukija kwenye swala la chakula kwa mazingira ambayo nimeisha nimepitia mimi. Kwa sababu chakula naisi wewe umepitia masherehe mengi jinsi ugawaji wa chakula unavyogawa. Unaenda unajichukulia mwenye chakula unachokitaka. Kuna pilau, kuna ubwabwa maji, kuna ugali, kuna kuku, kuna nini, kila kitu ndio. Na kwa Blaza Fred ukifika muda huo wa lunch ilikuwa yeye ni saa 7 kasoro, yani saa 6:30 tayari msosi, tayari mnaenda pale, kila mtu anajihudumia msosi wake. Nikamkuta kweli Blaza Fred yupo ofisini. Umeona? Ofisini pale nikakutana na mtaalamu. Lakini kama ila nyuma ya nani kabla ya kitabu. Ni yeye. Ukurasa wa kwanza nimefungua nikakuta jina langu ndio la kwanza. Katika ukurasa wa kwanza ule jina langu ni la kwanza. Sasa sikutambua kama sikutaka niulize yani kama umeandika ni wewe, sikutaka niulize. Ni hivyo likuta nani? Jina langu ndio la kwanza, afu mbele ndio kuna 666. Akaniambia mkiona hicho kitabu, nikamwambia nimekiona blaza. Hicho kitabu ndo mafanikio ya siri zako zote, ndo mafanikio ya maisha yako yote. Hicho kitabu ndo kila kitu kwako. Kitabu tu. Kwa sosi ya pesa zako ni kitabu. Kilianzia hapo kitabu. Akisema hicho ndo kila kitu. Umo kuna kanuni zote unazo zinahitajika uzifuatilie. Kanuni zote zimo umo kwenye kitabu. Mimi mpaka unaniona hapa nimesimama ni hicho kitabu. Watu wameshindwa kusimama kama mimi kwa sababu hawakufuatilia kanuni za kwenye kitabu. Kina kanuni za kutosha, zipo kama zote. Akaniambia nakupa wiki hii moja ufanyie kazi hicho kitabu. Nikamwambia blaza, wiki moja inaenda mbali kwa sababu mimi ndo mwenye shida. Hiki kitabu nakifanyia siku hii moja. Hapo naam kweli. Naam kweli ya mafanikio. Umeshaona.
ile siku ile hapa akasha maliza, akasema kanuni zote kizisoma huko kila kitu kifuata utanipa mrejesho wa vyote mkono kitabu. Mimi blaza hiyo siku nimetoka, maana niliitwa ilikuwa ni mida ya saa 6 mchana kazini mimi kutoka, maana mimi kazi yangu sio kubwa sana, saa 8 saa 9 nafanya nishamaliza. Nilipotoka saa 9 kwenye kurekebisha garden nikarudi kwenye chumba changu maalum ambacho ndo nakaa mimi, nilianza kitabu kusoma saa 11 jioni mpaka asubuhi alfajiri saa 12. Vyote vile nivyo meza nilivyoweka kichwani. Lugha kimeandikwa kwa lugha gani? Kiswahili au? Wajetumia Kiswahili. Wa, kuna lugha yao maalum ambao wanaitumia. Mimi kwa sababu kile kitabu kikishika hivi, kitabu sio cha kawaida. Umenielewa? Kitabu sio cha kawaida. Ukishika kama wewe mtu wa kawaida, uwezo kaelewa. Ila yule mwenye nia na amevuka mtihani wa kwanza na wa pili utaelewa. Na kama una njaa ya maisha utaelewa. Ndio maana kuna watu wanabebwa wanaenda Ulaya hawajui hata Kiingereza na ananitusua. Kwa hiyo mimi nilisoma na nilielewa. Umeshanielewa. Kesho yake inabidi ndio niende nikampe mrejesho wa kusoma kile kitabu kile. Nikamwambia brother Fred nimefuatilia kila kitu na vitu vyote nimevimea. Akasema umevimea. Na kukubali mdogo wangu. Karibu sana. Yani na kukubali afu karibu sana. Nikasema brother, mbona umeniambia na kukubali sana afu karibu sana, manake ni na kukubali afu karibu sana kwenye chama chetu chenye mafanikio kwa watu kama nyie wenye njaa ambao mnataka mafanikio. Nikasema brother, bado unani hujaniweka wazi sana. Akamuita mfanyakazi mmoja, maana alikuwa pembeni, maana yeye analindwa na bodyguard wa kike. Ni wa kike tu wewe. Akasema leta hiyo briefcase. Akaleta pale briefcase, akaifungua ile briefcase, akanigeuzia. Briefcase ya kwanza hii nikakutana na dola za Kimarekani zimejaa. Akasema umeiona? Pesa tu. Umeiona hiyo briefcase? Akaiweka pembeni. Akaleta akamuita tena mfanyakazi mwingine, mkono wa kushoto. Leta briefcase. Alikuja na briefcase ni kadogo tu, sio kubwa kama ya mara kwanza ile yenye dola. Alivyoileta ile briefcase ile pale akaifungua yeye mwenyewe. Nilikutana na vitu hivi vinne blaza. Kuna pete, kitu cha kwanza. Kuna cheni. Unielewa hapo, kuna pete kitu cha kwanza. Kuna cheni kitu cha pili. Hapo vitu vile nilikuja. Kuna 666. Hiyo namba imetengenezwa kwa gold. Kwa gold afu imenakishiwa na damu. Hicho ni kitu cha ngapi? Cha tatu. Kuna kakikombe kadogo ka gold na kenye kama nimekishiwa na damu. Kakikombe kadogo tu lakini kanang'aa ka gold yako basi. Akasema umeviona hivi vitu hivyo. Hivi hapa ni ukaribisho na utambulisho wa wewe kuwa tayari. Ni mtu wetu. Basi akachukua kile kikombe. Ambacho nilikwambia ni kitu cha nne kile kikombe akakiweka pembeni. Akamchukua, unajua vile visu vile vya vile visu tunapendaga kuishiaga funguo pia. Akamkitoa kile kitu. Akamkifungua kidogo. Kama alivyofungua kidogo, akaniambia lete mkono wako. Mimi nika sogeza mkono kidogo. Akamnipiga pachali kidogo cha na kisu. Alivyonipiga chali kidogo na kisu, yeye mwenyewe akaushika mkono wangu kwa kukunja akakamulia hivi kwenye kikombe. Maana yake tafsiri yake, pesa utakayoingiza utainywa wewe mwenyewe. Ndio tafsiri ya ile dawa. Niuliza swali. Alivyo nikamlia damu na kunywa, maana yake pesa ambayo nitaingiza nitakunywa mimi mwenyewe. Maana yake pesa nitakayoipata itabidi niwe naitumia muda wowote na saa yoyote. Isilale. Isilale. Yaani popote pale niwe natumia pesa isilale. Ushanielewa? Yaani muda wote isilale. Ndio maana
nimekwambia kwenye hekalu lake na wafanyakazi zaidi ya 62 na bado kuna mambo anayofanya nje mengi sana. Akachukua cheni akanivisha. Kwa bahati naweza nikasema kwa bahati nzuri si bahati mbaya. Hapa hiyo cheni sijavaa. Ila nimevaa cheni hii hapa. Na hii hapa kaja. Ni vitu ambavyo na vyenyewe vinahusika kwenye chama chetu sisi. Hivyo vitu nimeviweka pembeni kwa sababu siwezi nikafanya interview na wewe nikiwa nimevivaa hivyo vitu. Na kanuni ya sheria yetu sisi ya 666 inahitaji hivyo vitu hivyo niviweke hadharani kama unanielewa. Ila angekuwa mtu baki ana shida ya mafanikio hivyo vitu angeniona nani. Kamisha. Kwa hiyo ikiendelea mimi blaza kaniambia kama saizi uniona yeye. Ushamaliza taratibu zote. Kuna sehemu nitakupeleka. Huko sasa ndo naenda kufanyaje huko? Huko ndo naenda kuivishwa. Tunaita kuivishwa. Stage. Huko ndo naenda kuivishwa sasa mazima kabisa. Ndio mwisho wa finali tunaita. Nakumbuka tulienda nani? Siwezi nikaweka hadharani. Kwenye zebu letu. Siwezi nikaweka hadharani kuliko sehemu gani hapa. Lakini alinipeleka kwenye zebu letu. Kwa sababu mimi saizi ni mwingine wa zebu. Kwa hiyo naweza kusema zebu letu. Kipindi sikuingia nilikuwa nasema zebu wao. Nimesha ni. Kabla hapo nilikuwa silijui kabisa zebu. Siku ya kwanza hiyo ndo ananipeleka kwenye zebu. Zebu wao. Hamna gari nyeupe. Hamna gari nyekundu. Zote nyeusi. Afu azitumii plate za Tanzania. Plate namba 666. Umeelewa? Hizo plate namba 666 zina alama nyekundu. Siku hiyo naingia mimi ndo mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa sina hofu. Ila na mwamko wa mafanikio. Nikakaribishwa vizuri nikaenda. Ndio nikakutana na watu wengi. Balika tofauti tofauti. Hapo kabla ujaendelea ni mkumbushe mtazamaji na mtazamaji ambaye anasikiliza short story ya Don la Mtaa. Kwanza kabisa nikuombe usubscribe lakini vile vile like it. Ndio usiache kudondosha comment kama maoni kwenye section comment. Hapo chini ndio unaweza kuweka comment kuuliza swali lolote life na Mr. Don na chochote kile basi unaweza kwa suggest ya kuchi. Nilivyoingia kwenye zebu letu. Zebu letu kama nilivyokuambia tuna namba 666. Ndio namba maalum, ndio namba utambulisho mkubwa kuliko namba zote unazojua wewe. Hiyo 666. Kwanza nilipokelewa, yani katika maisha yangu mimi ya kuzaliwa mimi sijai kukiwa na kitu kama kile cha kupokelewa na vibe kama hiyo. Sio vibe yetu makelele sibini, yani kupokelewa yani. Kuwa wewe ni mtu mkamilifu na ulionyesha nia na ulionyesha lengo katika utafutaji wako wewe kweli wewe ulikuwa na nia na kitu kama hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kuapishwa kwangu mimi. Nimeshangilia. Siku naenda mbele kuapishwa na mkuu ambaye anaongoza chama chetu kile. Kuapishwa kwetu sisi au uapishwe eti unaapishwa kiolela wewe. Unaapishwa na dola za Kimarekani. Yaani anafungua mabuku. Anaanza kukudumbishia dola. Bunda moja moja pale. Hadi zile dola dola. Dola milioni moja ni sawa sana shida. Sasa ile pale sasa dola milioni moja hiyo ni karibu. Bado sasa sijaanza kupata ninachokitaka mimi. Zote napewa. Yani ni karibu ingia kwenye chama chetu. Unanielewa? Siku ile viapisho vizuri.
Nilipanda kwenye gari ya Blaza Fred kipindi nakuja kule. Umeniona? Kipindi nakuja kule kwenye zebu letu nilipanda gari la Blaza Fred. Ila nilivyokuwa natoka nje ndio nilikuta wameniletea gari yangu maalum. Kabisa kuondoka nayo. Blaza kaniambia gari umeletewa gari. Gari eh. Blaza nakuja kuangalia gari ni ya kifahari sana. Yaani gari ni ya kifahari.